imewekwa zaidi juu yake. Na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndiyo tumeambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani. Na kwa hiyo unawajua, uende uliwaweka pale. Kwa sababu gani umeweka hao pale, wananchi wanaumia hapa chini. Na swali Mheshimiwa Raila Odinga. Jina langu ni Sydney Chazima kutoka NTV. Swali la kwanza ni kuhusu tunamuita Njeri wa mafuta. Sijui kama umesikia hilo swala kuhusu uagizaji wa mafuta kule Mombasa. Kuna meli ambayo imeshikwa ilikuwa na mafuta kuleta nchini. Je, mama huyu ni mmoja wapo ya wale watu ambao wanaongelea? Alafu swali la pili, tulimsikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema hivi majuzi kwamba ikiwa mazungumzo ya uwiano kati ya Azimio na Kenya Kwanza hayataendelea mbele, basi mnaweza rejea katika maandamano. Je, hilo ni wazo sawia na lako? Kwanza swali ya pili, kwanza hawajamaliza. Hatutaki kuanza kutoa masharti sasa. Wakifika kiswakati ambayo itakuwa wametofautiana kabisa, kuna mafikiano, sisi wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa wakati hii sitaki kutoa hata vitisho ingine. Itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho, manake hatutaki watu wawe na mafikiano. Sasa bado tunawapatia fursa kuongea. Pili, huyo mama mafuta, unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama awa anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao anawakilisha ndio tunataka kujua, manake mingi ni kama sarakasi. Asanteni sana, tutatumieni nakala ya dozi ya hii kwa uchambuzi kamili. Asanteni sana.